Habari zenyu, nashukuru sana kwa fursa hii. Naitwa Josephat Kanyoro Njaro. Mimi ndiye mwanawe marehemu George Wanjaro. Leo nawaarifu kuhusu grupu ya WhatsApp ambayo nimetengeneza kwa wale ambao wangependa kucontribute kunisaidia kuanzia safari yangu ya muziki kwa mugithi. Nina nyimbo kadhaa nimeandika, na zingine baba yangu alitunga lakini hakupata fursa ya kuzitoa kwa sababu aliaga mapema. So kuna hii link nimeweka hapo kwa description ya hii video. Kwa wale watataka kusaidia contribution hapa na pale, wa follow hiyo link, watajoin hiyo group ya WhatsApp, then mtapata kunisaidia. Na naomba mnisaidie, na naona sitawa disappoint. Nimeandika mziki mtamu, mziki mzuri, na pia zile babangu waliacha zilikuwa tamu na nzuri, zina message, jumbe. Ukisikia utasikia, hii ni kazi nzuri sana. Nashukuru sana, mashallah. Kwa hiyo